Praise the Lord. My name is Grace Daniel. I'm Judy Barua. I hope God has been your protector, your guide. Today we are going to have a mashup of some of the episodes that we are dropping for you soon at our YouTube channel. I promise you that you're going to have powerful encounter as you're going to watch them. Na pia tunawaletea content moto moto kuhusu wa Kristo wa kisasa, mambo ya ambayo wanapitia na inabaki na waumiza ndani ya moyo na wawezi kuambia mtu yeyote.